Talking of different Alianza saa tisa, sasa kanyesha karibu dakika 30. Hiyo mvua imekuwa kubwa sana. Unatakaa pande ya total, akafuta hiyo mtoni, akakuja mpaka hapa. Hai, imekuja upepo na kuna mawe mawe. Sasa ilifanya nini? Alifanya mbaya, sasa ngekuja kubomoa shule. So leo tumekuja kufanya assessment, ndio tuone venye tunaweza saidia hii shule na hizo institutions zingine zimeadhirika. Kama kawaida tuko na watu wa Red Cross, huwa tunashirikiana kwa ukaribu, tunafanya kazi pamoja, so tumekuja tu kufanya assessment. Then kesho tutakaa kwa committee, tuko na County Disaster Management Committee, which is chaired by the County Governor na ina County Commissioner. So that kesho tunaweza kaa tuangalie, tutume watu wakuje wa assess, watu wa public works, wa assess waangalie. So we are going to respond on this like a multi-agency, because it's affecting many institutions. Then tutaona msaada ambayo tutasaidia shule ili watoto waendelee kusoma. Sababu shule inabeba watoto wengi sana, watoto 1000 na walimu karibu 50. Tunajua sahi wakati wa sahi tuko na mvua mingi, tunengependa sana kuambia watu wajidhadhari. Especially wakati umeona mvua, wakati tunakaa, though singine kama storm you cannot tell, lakini ni mzuri kuwa makini ama kukua keen wakati inanyesha kama hii. Mtu asijikinge chini ya mti, sababu miti inaweza anguka. Pia wakati mmejikinga wengi, muangalie watu ambao kuna wasa zingine watu living with the disability, watu wanaweza toroka waache hawa. Pia tuwe waangalifu, tukae na wao kwa karibu. Pia maji, kama maji ni mingi kwa mahali, watu wasipite. Tumeona cases mingi za drowning zimefanyika wakati huu wa mvua, watu wanabebwa na maji. Maji haina urafiki. Sasa wakati umeona maji ni mingi, heri uchelewe kufika na ufike kuliko ujaribu kupita na ubebwe na maji.
like upepo mkali ambao ulivuma ukaharibu shule yetu. Madarasa yameharibiwa hivi mnavyoona hapa nyuma. Madarasa yameharibiwa mengi, yameathiriwa shule nzima. Vile vile tuliweza kuathiriwa sababu ya upepo, huo upepo karibu mpaka stima ya shule. Na vile vile tukaharibiwa karibu miti mingi, kadri ya miti 20 iko chini hapa shuleni. Kwa sababu madarasa haya yameathirika, madarasa yote ya shule nzima, nadhania takriban milioni 100 zinaweza kuwa zitatumika ili kuweza kutengeneza shule, madarasa pamoja na kuweka landscaping ya miti pale, ili landscaping ya ground. Na tunahofia watoto wakifungua shule kesho siku ya Jumatatu watakuja kivipi, kwa sababu madarasa wanahofu, tunahofu madarasa yanaweza kuwa yatakuja kuanguka ama tupate athari nyingine kama ile iliyotendeka hapo jana. Governor wetu, Minister of Education, our MP na wafadhili wengine ambao wanajihisi kupenda kusaidia shule yetu waweze kufika hapa shuleni ili waweze kusaidia shule, ndio po watoto waweze kusoma na jinsi ambavyo wamezoea kusoma vyema, na vile vile ili tuweze kuwa na mandhari nzuri ya wanafunzi kusomea. Vile vile unaweza endelea kunyesha, kukiendelea kunyesha madarasa yatanyesha na yatavuja na wanafunzi hawatakuwa na mahali pa kukaa pale shuleni. Hivyo ninaona hata wazazi hawatakuwa na moyo wa kuwaruhusu wanao kuja shuleni iwapo hali itabakia hivi.